Wakati tunapandisha mlima Kilimanjaro tulikuwa tukielezea jamii ambayo yote inapatikana katika mlima Kilimanjaro namna gani ya kuishi ya kutunza mazingira hasa katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro, kwa sababu tumeona mlima katika miezi kadhaa iliyopita ulikuwa kukitokea matatizo ya kuwaka moto mara kwa mara. Kwa hiyo tukielezea jamii namna ya kutunza mazingira na kuepuka kutumia moto kiholelaholela katika mazingira ya mlima Kilimanjaro. Lakini baada ya kushuka tunatarajia kufanya matembezi ya kutoka mkoani hapa Arusha kuelekea mkoani Manyara, ambako kule tutakuwa kuna kilele cha mbio za mwenge wa uhuru ambao tumebeba ujumbe wake. Tukiwa katika matembezi hayo tutahamasisha watu katika mwendo huo kuwaambia kwamba ujumbe wa mwenge wa uhuru wa mwaka huu ni namna gani unasisitiza watu kutunza mazingira, na kila mtu atambue kwamba mazingira pindi atakapokuwa yanaharibika na kuathiriwa tutasababisha maafa makubwa katika taifa letu, hususan kuleta magonjwa ya milipuko na kusababisha hata kukosa maji na kupata maafa kama hayo. Lakini dhima yetu sisi vijana ni kuhakikisha tuna support kile ambacho serikali yetu kupitia mbio za mwenge wa uhuru zinakifanya kwa kumsupport rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa niaba ya vijana wenzangu tunakuomba utupokee na kuturuhusu sisi kuweza kuendelea na matembezi haya. Kwa nini tumefanya hili zoezi? Kwanza linatuweka kuwa undugu, mshikamano, na kupeleka ujumbe kama alivyoeleza yule kiongozi wangu ambaye niliyempa kama patrol leader. Na kwa sasa tupo hapa katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya zoezi zima, ili kuweza kuadhimisha na kupeleka ujumbe mbalimbali kwenye vijiji ambavyo vimepangwa pamoja na kata ambazo ziko katika njia ya barabara kuu ambayo tunakotembea katika matembezi. Tutafanya shughuli gani? Tutafanya shughuli zozote zile za kijamii za kuweza kuwakumbusha, kwa sababu ujumbe umeshapita wa mwenge. Twende kuwakumbusha Watanzania wajue na waweze kuziishi katika zile jumbe mbalimbali za mwenge wa uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kwanza mnatuonyesha moyo wa uzalendo. Uzalendo ni ile hali ya kuipenda nchi yako na kuifia kwa chochote. Vijana nyie, kile kitendo cha kupanda mlima, kutembea kutoka Kilimanjaro mpaka Arusha, mnaonyesha kwanza uzalendo wa hali ya juu, lakini mnaonyesha ukakamavu mlionao wa kupambania nchi yetu na kuifia. Lakini kitendo cha kuwa wote, mnaonyesha namna gani tunaimarisha muungano wetu wa Tanzania. Nawapongeza sana sana sana, na wakaribisha Arusha. Na Arusha, kama mlivyosema, Arusha ni mji wa kitalii. Tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika jiji letu la Arusha kupitia filamu yake ya The Royal Tour. Matunda yake tunayaona, watu wetu wa Arusha wananemeka kweli kweli. Na sisi tumesema kazi kubwa aliyoifanya tutailinda kwa gharama yoyote. Ni jiji ambalo linaondoa stress za watu ambao wana msongo wa mawazo. Wakija Arusha wanapona, wakija Arusha wanarudi katika hali zao za mwanzo. Ndio maana kila mtu akitaka mapumziko anakuja Arusha. Na sisi tutaendelea kuimarisha mji wetu. Tunamshukuru sana mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye anaendelea kulinda amani ya mji wetu, na sisi kama wasaidizi wake tunaendelea kumsaidia. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba kazi kubwa ya mama aliyoifanya tuendelee kuienzi na kuiheshimu na kuisimamia vizuri, ili basi watalii hao ambao tumewapata waendelee kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka zaidi, ili basi watu wetu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla tuweze kunemeka kwa neema ambazo zinatokana na fursa hii ya utalii. Asanteni sana, niwatakie safari njema, na kule mnakoenda basi msemee vizuri mkoa wetu wa Arusha, wilaya yetu ya Arusha, kwamba ni sehemu nzuri ya kuja kupumzika.